Lakini uwe na mfano, ukienda ukalala na mtoto mdogo utafanywaje? Utafungwa na sheria ya inchi, si kweli? Ukweli si kweli? Kweli. Ukienda ukalala na mke wa mtu utafanywaje? Hebu sikia, ukienda ukalala na mke wa mtu, baka kila kabila lina sheria zake kuhusu mtu akilala na mke wa mtu. Ukweli si kweli? Yeah, lakini si mbele za Kristo. Kristo hana hizo sheria. Hizo ni sheria za wanadamu. So ukijua watakushughulikia tu wenyewe. Na kuna wengine watakuwa si kweli? Wengine watakuwa. So kuna vitu ambavyo lazima uviangalie pia. Viangalie. Kristo hakuleta maadili bali maneno ya uzima. Kristo hakuleta maadili. Alileta maneno ya uzima. Ukijifunza tu maneno ya uzima, maadili inabadilika. Unaona? Na uwezi ukayapima maadili kwa standard. Nini? Uwezi ukapima uzima wa Kristo na standard ya dunia hii. Ukipima uzima wa Kristo na standard ya dunia hii, hata mmoja hawezi. Ama hakuna hata mmoja atayaweza. Maana standard ya dunia kuna maadili. Kuna dini, kuna elimu za dunia, kuna serikali na kuna mambo mengi ya wazee na kadhalika. So ukianza kupima haya mambo na uzima wa Kristo, utajikuta una mess. Usiwe mchinga kwa uhuru wako ndani ya Kristo. Neema isikufanye ukakosa maadili kwa wengine. Paulo anasema sio sawa. Haleluya. Neema isikufanye ukakosa maadili kwa wengine. Usifanye vitu kupitilizia. Fanya vitu ukipima hata we mwenyewe, che, hili ni sawa? Mkenya, mfano Mkenya ambaye ni kichaa, darutia hilo. Mkenya ambaye ni kichaa, pata analindwa na nini? Na sheria ya Kenya, haleluya. Analindwa na sheria ya inji. Vile vile katika Kristo, hakuna kosa lolote la kuhukumiwa kwalo. Kichaa cha Kenya, kichaa cha Kenya wewe kiuwe, alafu tuone kama utawachwa salamu. Utawachwa. So kama kuna vichaa, yani kama kuna watu wako ndani ya Kristo, hawajapatilika tabia, wacha wewe kuweka vitomo vitomo kwao. Kama wewe umeshapatilika tabia, unajiona uko sawa, ufanye nini? Wafundishe, waelewe asili yao. Wakielewa asili yao, matendo haya yataachana na wao, yatakufa yenyewe pasipo kung'ang'ana. Hata wewe kuambia waacha, unang'ang'ana kuambia. Wafundishe wamuelewe Kristo. Hata awe ni kichaa asiyekuwa na faida, lakini bado ana nafasi katika inchi. Ama kweli si kweli? Mtu ako ndani ya Kristo, hata kama unaona aleti faida, my friend, wacha kae na mwenyewe. Alikufiwa msalabani na Kristo, si ni kweli? Swala la kusaa matendo, swala la kusaa matunda, fanya chuti ya kumchua nani? Kristo. Nafikia nimemalizia. Swala la kusaa matunda, wewe ufanye chuti la kufanya nini? Nasema ukitaka kusaa matunda mema, fanya chuti sana ya kujifunza nani? Ukishaelewa vitu vilivyo ndani ya Kristo, elewa hivyo ndivyo vitu vilivyo ndani mwako. Tembea kama Kristo. Kama Kristo ni upendo, wewe ni upendo. Kama Kristo ni furaha, wewe ni furaha. Kama Kristo anasamehe, wewe unasamehe. Ni asili yako, hautafuti nje. Ni vitu vinakalia, vimekaa ndani mwako. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. So hivyo ndivyo ilivyo. So usitumie, usiseme uhuru umekuwa mwingi, ukatumia uhuru wako ukaenda kufanya vitu vibaya. Ukienda kunywa pombe utaumia tu. Maana sio utaanguka anguka tu kwa maybe mpikana nini umiswe. Haleluya. Sasa kuna vitu tu wewe si vya kwako. Yaani usitumie uhuru wako kadhani leo nitaenda nitafanya hivi. Wewe utakuwa unajipotezea mwenyewe. Lakini elewa uhuru wako ndani ya Kristo. Tusimame. Ama kuna mtu anaswali tafadhali. Tutakuwa na swali maraka tumeelewa basi. Haleluya. Amina.
Nimeishi kujua wakati wote ya kwamba kufaa hata kinyasa ni mbaya. Kufaa kinyasa kumbe si mbaya. Wasee, ukiwa kwa kijiji tu umetulia, tujafaa kinyasa jako, hata unaweza faa tu kinyasa jako. Sisemi kifupi hivi. Yaani si unajua usitumie huru vibaya. Na kuna vinyasa unalielewa. Siku na vinyasa vinafika huko. Ya. Wakati mwingine unafaa kinyasa chako tu kizuri, at least hata upepo inapiga pika huku kwa miguu at least. Hii miguu imeshinda kwa socks na longi. Ndio unaona wakati mwingine wakati mwingine mtu ambaye amesoea kufaa hizi long. Unaweza mkuta hii alikuanga na hii kaisha. Tumekuta tunakuwa tumekonda kwa sababu tumefichwa kila siku. Wakati mwingine kumbe mimi nilikuwa nashaona kufaa kinyasa ni mbaya, kumbe kufaa kinyasa yaani tuna uhuru wa ajabu. Kufaa kinyasa, unaona kinyasa jambo natembea polepole ukipunga tu hewa. Maandiko yanasema tuna rest ndani ya Kristo. Haleluya. Tuna rest. Tumepewa pumziko Tunaburutika ndani ya Kristo. Wacha kusumbukana na maisha. Yaani unawekewa vikwazo, ukifaa kinyasa ni mbaya, ukifaa hivi ni mbaya, ukifaa hivi ni mbaya, ukifanya hii ni mbaya, ukikula hii ni mbaya. Sasa unaenda kwa wakeni wamepika chenye unaambiwa usikule, ukuli. Kwa sababu tu umeambiwa usikule. Kuwa na uhuru my friend. Yesu alisema mkienda sokoni, mkavikuta vimeandaliwa, mfanye nini? Msianze kuulisa. Kule? Ndio nikakwambia, wewe unasema hivi kitu fulani ni mfano wa nyoka sistahili kukitumia. Na kuna watu huyo nyoka wamemfanya kuwa kitoweo. Sasa nani mjinga? Yaani wewe picha peke yake picha tu. Picha imekufanya hata hiyo kitu utake kukusa atini. Yaani picha ina nguvu ya kukusuia kukusa. My friend, maisha haya ni maajabu. Kwa sababu tumetupa vitu. Kusema kweli kama ni kutupa, tumetupa vitu. Tumia hiyo, Bana, kama nyoka ni baya, kwa nini ilitumika kama ishara ya kuponya, yani ya kuponya wana Israeli? Yeah. Na pia ilitumika kama ishara ya Kristo. Yeah. Nyoka wa shaba, si ni kweli? Ama iko hivyo? Hebu isikie, leo hii ukaenda ukatengeneza mfano wa nyoka, ukatengeneza ukachonga chonga kinyoka hivyo ukaweka mahali. Watu wanakuitaje? Chawi. Watakuitaje? Chawi. Na huyo ndio Musa alitengeneza akaweka hapa. Akasema kila atakayeumwa na nyoka wa sumu akimtazama tu huyo. Wakati ujaribu. Utasikia ya, huyo ni wa shetani kabisa. Huyo na majini. Huyo sijui ni mchawi amefuka nyoka. Ndio sahihi wewe uwezi fuka nyoka kwa sababu ukifuka nyoka utaitwa. Kwani nyoka na wanyama wengine shida iko wapi? Sasa watu wanafuka simba. Watu wanafuka chui. Watu wanafuka nyani, si kweli? Kwani nyani na nyoka tofauti iko? Hata afadhali nyoka alitumika na nyani hakutumika. Hata afadhali nyoka alitumika. Lakini hebu jaribu tu fuke. Yaani una nyoka yako hapo, na nini mchawi wa ajabu? Kwa sababu una nyoka usimame. Kuna wakati mwingine tulipokuwa tunajifunza kuhusu nyota ya kona sita. Nyota ya kona tano. Unaona hiyo Biblia kubwa? Ile mama Tingila ako naye. Ukipekua ndani utakuta star ya kona tano. Imeisha tu. Utakuta hiyo star ya kona tano. Sasa